Rapa mkali kutokea 254 na mzungumzia Khaligraph Jones. Imekuwa ni tamaduni yake kila mwaka yeye kutoa nyimbo ambayo inamsifu Mwenyezi Mungu. Nasema asante kwa wema wote, ukarimu wako ndo umefanya mimi nikose. Victory shani pain. Mwaka uliopita aliweza kutoa wimbo wa sifu Bwana, ambapo wimbo huo hadi kwa sasa kwenye YouTube channel kuna streams za kama 2.6 million views hivi in 1 year ago. Hajaweza kutosheka pale mwaka huu tena, kipindi kama kile ameweza kurejea tena na wimbo ambao ameweza kumshirikisha Kusa, na huu wimbo unajulikana kama Asante. Mungu kwa wema wote yasa. Kuletea vidokezo, mimi ni MC Symbol D kutoka Habari Media Kenya, twende pamoja. Huu wimbo ni kama ni wimbo ambao Khaligraph Jones anarudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa yale, kwa hatua ambazo ameweza kupiga katika maisha na kwa yale mambo ambayo Mungu ameweza kumfanyia katika maisha yake. Anasema hapo, kuna line ambayo inasema, sijawahi ku underestimate, najua wewe ni performer, cause you heal my mama time alikuwa adedi corona. Check ku underestimate, najua wewe ni performer, cause you heal my mama time alikuwa adedi corona. Another reason for me kurudisha mkono. Yani hayo ni maneno mazito yani ambayo Mungu anaweza kuwa amekutendea, na wewe kama binadamu unakuwa na ule roho wa shukrani. Manake Mwenyezi Mungu pia, Mungu wetu anapenda wakati ambapo unamshukuru, ndiye anazidi kufanya mengi zaidi na tena na zaidi bana, au sio?